Mageta tunaelewana jameni? Mageta tunaelewana? Munajua huyu mjumbe wenu, huyu bwana Ochanga, huyu Ochanga amekuja kwa ofisi yangu akanisumbua sana, akasema watu wa Mageta hawana stima. Nikamwambia anipeleke polepole mosmos, nitapanga mambo ya stima. Si imefika leo? Si stima ndio hii? Watu tayari 800 homestead katika mahali hapa tayari wamepata stima. Wale wengine ambao wamebaki, we will make sure we connect every homestead to electricity in Mageta Island. Sasa niwaulize, mimi niwaulize, kwa sababu sasa stima imefika, simumwambie huyu mjumbe wenu sasa anipeleke polepole, awache kunisukuma sana, ananisukuma kama wheelbarrow huyu, anipeleke polepole? Ati hapana, unataka tena aniendeshe mbio mbio? Akejeji, watu mko na maneno. Sawa sawa, mimi nimekubaliana na huyu mungwana gavana wenu James Bob Orengo, nimekubaliana na mjumbe wenu, wameniambia kuna shule yenu hapa ya secondary, na nimeambiwa hiyo shule iko na maneno kidogo, haijafika mahali mzuri, na ndio shule yenu, the only school in this island. Ni kweli hivyo? Hiyo habari wamenipatia ni kweli? Sasa na wameniambia kwa sababu nimefika hapa area nipange kitu. Si ulisema wewe James? Na huyo Chanda amenikaza sana. So hiyo shule yenu nitawasaidia na milioni 10 ya hiyo shule. Tunaelewana? Na sikizeni, wapi wenye kusimamia hiyo shule? Wako area? Sasa tutafanya hivi. Mimi kabla sijaondoka hapa, wewe Ochanda, kwa sababu wewe ndio mtu ya CDF ya kupanga hiyo maneno, nitakuachia saa hizi hapa shilingi milioni 3 uanze kumaliza hiyo shule. Alafu milioni 7 utanikujia. Umesikia? Utakujia hiyo maneno ya shule. Kwa sababu mimi nimeambiwa hapa watu wengi wanakula omena. Eh? Ni kweli? Nyinyi watu wakula samaki? Na nimeambia watu wanakula samaki wako na akili mingi sana. Sasa wacha tupange hii shule, ndio hiyo akili mingi mlete huko, tupange Kenya pamoja. Si namna hiyo? Tumeelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa Siaya kwa sababu ya mambo ya kilimo na mambo ambayo ni ya ufugaji. Tayari tumekubaliana ya kwamba we are going to have 10 landing sites katika hii Lake Victoria, kutoka kule Busia mpaka kule Muhuru Bay kule Migori. Tuhakikisha kwamba hiyo samaki iko hapa, blue economy resources tunazitumia katika kushirikisha mambo ya food security na mambo ile ingine ya kupanga biashara na mapato ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Lakini nimeambiwa vile vile ya kwamba hapa tuko na matatizo ya watu wa ambao wanashikwa huko, wananyanyaswa, wanasumbuliwa na askari. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli? Basi mimi nataka niwaulize, simuliona Museveni juzi akiwa pale State House na alikuwa na Agwambo, na mimi nilikuwa hapo na hawa viongozi wengine wote. Sasa hiyo safari ambayo tumeanza, ambayo mheshimiwa Raila Odinga aka Baba ataenda kuwa, hiyo safari ambaye ataenda kuwa kiongozi wa bara zima la Afrika. Sasa tutakuwa na mwongozo sawa sawa. Atatuunganisha sisi na Uganda, tuketi chini, tutatue haya matatizo, ndio nyinyi kama wananchi wa hapa muendelee na biashara yenu, muendelee na uvuvi bila ya kusumbuliwa na mambo ya maaskari.
Kwa hivyo, I want to give you my assurance. Mimi na Rais Museveni, tutaketi chini. Si namna hiyo? Na ikilete matatizo, baba akiwa chairman wa AU, mnaona vile, mnaona kama itatushinda kweli? Si hiyo maneno tatatua? Hii shida imetusumbua hapa miaka nyingi, we are going to deal with it, and we are going to make sure there is stability, there is peace, there is security, so that our fishermen, our business people, can continue with their businesses without interruption and without complications of insecurity. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze. Hapa tulisha kubaliana na county government. Mambo ya matibabu, tunataka tuanze pale mashinani. Tuanze every village, every corner of Kenya must have community health promoters. Wale hawa watu wazuri. Hawa watu sasa, tuko na watu karibu 2000 kama hawa Siaya. Huyu James Orengo anawalipa kiasi, mimi nawalipa kiasi, tumewapatia equipment. Na tunataka mambo yenu ya afya, hawa watu waweze kusaidiana na sisi. Kila kijiji waweze kupima mambo yenu ya afya. Kama uko na sukari, kama uko na hypertension, kama uko na high blood pressure, kama uko na ugonjwa wa aina yoyote. Tupate habari mapema, ndio tuweze kupanga madawa, tuweze kupanga madaktari, ndio tuhakikisha kwamba tunashughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya pale mashinani. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Katika mpango yetu mpya, tumesema sio lazima uwe na kazi ndio uwe na bima ya afya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni lazima uwe na payslip, ilikuwa ni lazima umeajiriwa. Tumesema sasa hata mwananchi mwenye hana kazi, huyo pia ako na haki ya kuwa na bima ya afya. Mnatuelewa jameni? So that every citizen in the Republic of Kenya can go to hospital either with a health insurance cover or under our program of making sure that every citizen can be treated without the challenges of finances. Na mimi nataka niwaulize watu wa Mageta, kila mmoja wenu ajisajili, mujiandikishe, muwe members wa Social Health Insurance Fund. Registration is free and then we will assess your income. Kama wewe una pesa ya kutosha, tutakulipia hiyo bima kama serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu aweze kutibiwa. Mageta tumeelewana? Mageta tumeelewana? Mwisho, nyinyi mnajua, juzi mimi nilitengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mambo ya vyama, mambo ya kabila, mambo ya dini, mambo ya sehemu. Tumesema sisi kama Wakenya ni vizuri, ili tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya mbele, ni vizuri tuungane, tuwe pamoja, tushirikiane. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mageta, mnataka tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane. Very good. Ndio sababu mimi nimeunda baraza la mawaziri. Sawa sawa. Hapa kwenu Siaya, sasa huyu Opiyo Wandayi James, yeye ndio waziri ambaye atasimamia stima yote Kenya mzima, yeye kama minister wa energy. Tunaelewana? Na tulikubaliana na mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba hakuna haja ya kugawanya Kenya tena. Hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, mirengo hatutaki. Tuungane sisi wote, sisi ni watu moja, watu wa nchi moja, watu wa taifa moja, wenye mpango mmoja, tupeleke Kenya yetu mbele. Watu wa Siaya jameni, mnakubali tuende namna hiyo pamoja? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tuende mbele pamoja? Mnanikubalia niunganishe hii Kenya? Mimi nauliza nyinyi, acha mimi niwaulize swali. Si Agwambo anatoka hapa Bondo? Si mnajua mimi niko na historia na Agwambo? Si mnajua vile alikuwa prime minister? Nani alichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, Agwambo akinisaidia saa hizi, iko makosa?
Sasa shida iko wapi? Tumekubaliana. Mnasema tushirikiane. Mnasema tuende pamoja. Watu wa Mageta, asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Wacha nichukue nafasi hii. Nimuite Deputy President.